tutapiga kura ya UDA. Gavana atakuwa ya UDA na seneta wa UDA. Mama huyu Susan Kihika anatosha jameni ama atoshi? Ebu nione kura ya Susan Kihika. Ebu nione kura ya Tabitha Karanja. Huyu Tabitha Karanja anatosha kwa seneta ama atoshi? Wape kura ya mama county Lisa Chelule. Wape kura ya mama wetu, mama wa hapa Naivasha, mama Jane Kihara. Wape kura ya mama Jane Kihara jameni. Na MCA wetu hapa, tumekubaliana? Watu wa Maela tumekubaliana? Tunatembea pamoja, tutaunda serikali pamoja. Tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tuendeshe uchumi, tupange ajira ya vijana wetu hawa, na tupange mambo ya kilimo. Neguo, mnataka kusikia sauti ya kanda ya Wera, Rigathi Gachagua? Wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.